Ai, nime, na ni kweli fata imeonekana. Ai, safi. Safi kabisa. Sasa utaangalia yangu sana ile hiyo. Hata mimi naona umechuna vizuri fata. Ni mbili na ile mulolo mneni. Na roo. Mbili na roo. Huyu uko mbio mbio sana. Ai. Mama hii ya kwangu lazima uchague kabisa. Tena fata unajua kuchuna kabisa. Mimi ni mwenyewe. Mimi naona wewe umechuna safi. Utaona kama iko sawa. Asante sana.